nyinyi watu ya magazeti mwachane na huyu Moses Kuria. Kama mnataka mtu ya kugombana na yeye mkuje kwangu. Na nyinyi hamtakangi ukweli. For a long time nyinyi ndio mlikuwa mnaambia wengine wamekosea. Sasa mpira imebadilika. Wakati ya kuambia nyinyi mmepotea umefika. Situambia hawa. Hii watu ya magazeti mnajua walikuwa wanatupiga, walikuwa dhia azimio. Walikuwa wanaweka fake opinion poll ati Raila Odinga ameongoza hapa. Hayo ni kwa maana kweli. Ni waongo si waongo. Walikuwa wanasema ati mimi siwezi chaguliwa. Sasa tuliwashinda, hawajatosheka. They are still living in denial. Sasa kazi yao ni fitina. Sasa kama hapa tumechanga pesa, hawezi andika. Hawezi, ile maneno mzuri, hawezi andika. Hata hii budget imeisha, hapa Kerio Valley hawaandiki. Lakini kama watu wameuawa, wanaweka headline. Hata nyinyi mbadilike. Tuta wachungaji muombea au pia waokoke. Moses Kuria usijali. Hata wakikuandika watakupeleka wapi? Where? Si walitupiga na tukawashinda. Eh, so mwachana na waziri wetu. Mtafuta kazi ingine ya kufanya. Huyu vile waziri alisema ni ukweli mtupu 100%. You know hii watu ya Azimio na hawa magazeti wangetaka ati serikali yetu ikuwe na shida, ati mimi na rais tukosane. Sasa maduu wawili wanaweza kukosana? Kama hamu kuweza kutenganisha sisi wakati ile, saa hii tukiwa rais na naibu wa rais mnaweza kutenganisha sisi?